Tukiwa katika shughuli za doria ya pamoja ya kiserikali ya Peka katika maeneo ya Peka, tumekutana na wavuvi ambao wanafanya shughuli za uvuvi kwa kutumia nyavu za kukokota ambazo ndani yake zimetengenezwa kwa chandarua ambacho hakipiti hata zile tope. Kwa hiyo kutokana na hali kama hii, kwa kweli ni hali ambayo inaonyesha ubaya wa kutosha, kwa sababu nyavu ambazo wanatumia kwa kuharibu mazingira kiasi ambacho samaki mdogo wanaomkamata, lakini pia wanaharibu mazalia ya samaki mpaka wale mayai pia wanakokota. Kutokana na hali kama hii, kwa kweli tunakuwa sisi ambao tunafanya shughuli za doria tunakuwa haturidhishwi na hali kama hii wanayofanya baadhi ya wavuvi. Kwa hiyo ndiyo maana ikachukuliwa hii hatua ya kiserikali kuona kwamba hili suala moja kwa moja tunafikia pahali tunalikomesha kutokana na hali mzima ya mwenendo ambao wanakwenda nao. Hii kiufupi ni kufukarisha bahari, kwa sababu unapotumia mtego kama huu, ina maana moja, unaathiri mayai, lakini pia unaathiri zile nyumba za samaki, lakini pia na wale samaki ambao wana uwezo wa kukua kiasi kikubwa pia unawafanya kwamba nao waathirike, kwa sababu pengine leo samaki unemkamata mdogo utamkamata ana thamani pengine ya shilingi 1000, lakini akiwa mkubwa ana thamani zaidi ya shilingi 10,000. Sasa tuone ule utofauti wa kuvua samaki wachanga, lakini pia na utofauti wa kuvua samaki waliokuwa wakubwa, ni faraja ipi zaidi. Lakini nahisi kwamba faraja kubwa zaidi unapompata samaki mkubwa inakuwa ni faraja kubwa zaidi, kwa sababu unatosheka na samaki mmoja tu, lakini unapovua samaki wadogo unaweza ukavua hata 10, lakini huwezi kufaidika nao. Rai yangu mimi kama mvuvi, kama mtu ambaye anashughulika na doria, ningewanasihi ambao wanafanya shughuli za uvuvi kwa kutumia nyavu ambazo hazikubaliki, kwa maana nyavu haramu, waachane na uvuvi huu ili wakubaliana na serikali watumie uvuvi unaokubalika na maisha yao yatakuwa mazuri kuliko hapa tulipo sasa. Zoezi tunaloendelea nalo kwa sasa hivi ni zoezi la patrol za baharini, na malengo makuu ya kufanya zoezi hili ni kupunguza presha ya uvuvi haramu kama nyavu za kukokota, utumiaji wa bunduki za baharini, lakini pia na matumizi ya madema ya waya. Kwa hiyo wale wote ambao wanajihusisha na uvuvi wa kutumia mitego hii ndio tunapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza hii mitego isitumike kisheria. Lakini pamoja na hayo, kuna ishu nzima ya kutoa taaluma kwa wavuvi juu ya kutumia mitego ambayo inapaswa kutumiwa, lakini pia swala zima la uvuvi kwa kutumia leseni. Lazima wavuvi wakate leseni kabla ya kuanza shughuli zao za uvuvi. Katika zoezi la leo tumefanikiwa kukamata mitego haramu kama vile madema ya waya, lakini pia tumekamata vyandarua, lakini pia tumekamata na nyavu za macho madogo sana ambazo tunazita ni kama kokoro. Tulichogundua katika zoezi hili, tuligundua kwamba bado kuna baadhi ya wavuvi wanaendelea kutumia yale mitego ambayo haikubaliki, lakini pia chengine tumeona kwamba wavuvi wanakuwa wanachelewa kukata leseni inapoingia mwaka mwingine. Kwa hiyo tupo katika kuhamasisha wavuvi wafanye haraka kukata leseni zao mapema kwenye wakati ule wa hiari, kabla ya kufika katika kipindi cha pili ambacho tunakiita ni kipindi cha lazima. Wangu kwa wavuvi na jamii kwa ujumla ni kwamba tuvue kwa kufuata sheria. Pale sheria inaposema kwamba mitego ya aina fulani hayapaswi kutumia, basi jamii ikubali kuachana na hayo mitego, kwa sababu yana madhara makubwa sana kwa mazingira, kwa kuua nyasi, samaki wa changa, lakini pia na mazalia ya samaki kama vile matumbawe. Mauzaji tulikutana baharini na nikakwambia kwamba chandarua kubaliki kuvulia. Ngoja kidogo, siana kuzama kwa zake. Maana huko hamna kipitacho kama yai.